Hello, mambo vipi? Linu CM Patrick hapa wa Kids Generation. Bana, niendelee kuwashukuru wote ambao mnafuatilia habari mbalimbali kupitia katika kurasa zangu za Facebook, Instagram na YouTube. Ukifika pale YouTube andika Kids Generation TV, utaweza kupata mafundisho. Mimi mambo ambayo nayafundisha hapa sio tu nazungumza, bali nimesomea, nimefanya kazi ustawi wa jamii. Nimeandika makala, majarida mbalimbali, habari, story, uchunguzi kuhusu masuala ya watoto, kila kitu. Kwa hiyo ninajua ni wapi pa kuanzia na wapi pa kuishia, na vile vitu ambavyo navizungumza hapa naviona kila siku kwenye jamii yangu. Kwa hiyo niwaombe kuweza kuendelea kufuatilia habari hizi, na kama una shida au uhitaji wote nitafute mimi, nipo kwa ajili ya kulisaidia taifa bure bila chochote. Kwa hiyo leo niweze kuambia hivi, wazazi na walezi, enye mnaokaa na watoto, watengeneze na watoto kwamba mnakaa nao kwa muda, baadaye atakuja kuishi na jamii nyingine. Usimtengeneze mtoto yani kwamba atakuja kukaa na wewe milele. Watoto, kuna watu wanaishi na watoto yani vyakula wanabagua, yani yeye ni chipsi mayai, yeye ni wali nyama, hawezi kula vyakula vingine. Siko kwenda kwa watu ambao wana utaratibu, amekwama. Kuna wengine wanawafundisha ukienda sehemu nyingine usiongee, usizungumze. Ukitoa sehemu iti usiitike, usizungumze. Ikitokea mtoto wako akapata shida haupo au uko naye au akapata tatizo yuko nje ya mazingira nyumbani, hawataweza kusaidia kwa sababu wamemtengenezea mazingira ya kwamba wewe ndio mtu wa kumsikiliza na inabidi azungumze na wewe tu. Mimi nimekutana naye mtoto analia barabarani, namuuliza, naambia hawezi kuongea, analia tu. Una shida gani? Ambia wazazi wananiambia nisizungumze chochote, mtu asiniulize chochote. Sasa unatengeneza shida siku usipokuwepo, au mwa akikuchukua kwa bahati mbaya atuombi, itakuwaje? Kwa wazazi, mwatengeneza watoto kama watakuja kuishi na watu wengine, sio kama watakuja kuishi na ninyi milele. Na hii ni tatizo. Ni mtoto ana tabia ambazo mzazi mwenyewe ndiye anazifahamu. Akina sehemu nyingine ni kulia utaratibu, hajui ni kukimbizana ni kufanyaje, hiyo ni shida. Lakini mna mwema, karibu Kids Generation. Mwaka huu.